Tunaona tuko na miradi mingi hapa sana. Tumesikia vile unatembea unasaidia watu. Tukasema jamani, miaka yote tumelala nje kama punda. Safari hii tunataka kulala ndani kama kuku. Utamu wa kukaa ndani ya serikali kwa kiongozi ambaye anamcha Mungu kama wewe, kwa kiongozi ambaye ako na nguvu kamili ya kuhudumia wananchi, kwa kiongozi ambaye anaona mbali kama wewe, na Mungu amekumiminia baraka, wewe ndiye 50th president of the Republic of Kenya. Kama sema kama uinda. Mheshimiwa naibu wa rais, our incoming president, tunakushukuru sana na kukukaribisha sana Kibwezi West. Hawa viongozi wetu wote tunawapenda, na wanatuambia jinsi unavyofanya ili atuone, wao wanatuambia kila siku. Na sisi tumekubaliana na wao. Na ile mashine tuko nayo, tuko na mamboho kama moja iko pale imekwama. Watu wamepewa pesa na njie imewafanyia mradi wa 1.2 million. Hiyo njie inataka kubeba vitu yao yenda sababu wameshindwa na kuchanga ile kidogo mwananchi angechanga. Sasa tunasema tungekuwa ndani ya serikali ya kiongozi mzuri kama wewe, kweli hiyo njie ingebeba hizo vitu? Sio ngatusaidia. Mashule hapa imeharibika. Wamama mboga. Wamama mboga wameteseka vilivyo. Hata wengine na walazimisha waachane na mabwana yao sababu ya mashida. Lakini tunajua tukiingia bottom up, kila kitu itanyooka na mambo yote itaenda shwari. Tebo mbangi mtasiangalia na kila kitu yote itaenda shwari. Au namna gani wamama? Tunasikia unazishindana na mtu mzee hata kunishinda. Aki. Na Mungu amesema mtu akimaliza miaka 70 kazi yake ya kufanya kazi duniani huwa imeisha. Inalobaki huwa anaishi bonus. Sasa mimi nashindwa. Huyo mtu hata anafanya kusukuma. Jamani atasukumaje na hii Kenya? Ile machangamoto hii Kenya iko nayo. Lazima utoke utafute pesa nje za nje. Uje utusaidie. Akienda mkutano mmoja daktari anasema alale wiki mbili. Sasa naibu ya rais, tafadhali, wananchi na wasi, muangalie yule mtu ambaye anaweza kutufaa, yule mtu mwenye anaweza kutusaidia. Na usidanganye ukiletewa shilingi 50 kula na kesho enda upikie William Ruto kula. Au namna gani?